God is good. God is good. Bwana asifiwe. Mimi ninaitwa Father Joseph Kariuki. Lakini huku mtaani mimi najulikana kama Father Karis. Mimi ni father wa St. Peter's Roy. Na John na familia yake na shule yao ni marafiki zangu. Na leo wakanialika katika siku hii ya wazazi tujadiliane tu kajabu kamoja. Kajabu kagapi? Kamoja. Na mwalimu wa Kiswahili utatuwira radhi kwa sababu hapa tumekuja kusikiliza mambo ya uzazi si ya mtihani. Kwa hivyo Kiswahili yetu ikiwa baya, ikiwa nzuri, niye? Kitu ya muhimu ni kuwasiliana. Siku moja, shushu moja alikutana na msichana wa miaka 25. Na huyu msichana akaangalia huyu shushu. Alipomwangalia akamuuliza na wewe, kwa sababu shushu amezeeka, ako na mitaro, ako na milima kwa uso, anatembea ameinama. Akamuuliza na wewe ulitoka wapi? Akamwambia nilitoka kwa Mungu. Msichana akamuuliza, shushu akamuuliza, kwa nini umeniuliza hivyo? Ni kwa sababu hata mimi nimefundishwa nimetoka kwa Mungu. Lakini nikikuangalia na ukiniangalia tunakaa vitofauti sana. Shushu akamwambia ni kwa sababu mimi niliubwa miaka 70 iliyopita, wewe umeubwa miaka 25 iliyopita. Msichana akaangalia shushu akamwambia basi Mungu ameimprove sana. God is good. Kwa sababu hawafanani. Sasa leo mimi nataka nizungumze kuhusu uzazi. Na uzazi ambao mimi ninataka nizungumze kuhusu ni kwa dakika kidogo tu kuhusu wajibu wetu kama wazazi na majukumu yetu kama wazazi. Kwa sababu sisi Mungu ametupatia kibarua. Wakati aliumba mwanadamu, wale ambao wanasomaga Biblia, Mungu aliumba mwanadamu, akaumba mwanamke, akaumba mwanamume na wote akawapatia jukumu la kuendeleza kazi yake ya uimbaji. Na kwa hivyo walipopewa hiyo jukumu ya kwamba mimi sasa sitaumba mtu mwingine, lakini kupitia kwenu nitaweza kuongeza wale watu ambao nimewaumba duniani. Kwa hivyo wazazi wakapewa jukumu hilo. And so the first thing